In the book of Genesis, chapter 22, today's message, in the midst of crisis, just lift your eyes unto the Lord. Genesis chapter 22, verse 1 to 6. Now it came to pass after this thing that God tested Abraham and said to him, Abraham, and he said, Here I am. Ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia Ibrahimu naye akasema mimi hapa. Then he said, take now your son, your only son Eyse, whom you love, and go to the land of Moriah and offer him there as a burnt offering on one of the mountains of which I shall tell you. Akasema umchukue mwanao mwana wako wa pekee umpendaye Isaka ukaenda zake mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakaokuambia. So Abraham rose early in the morning and saddled his donkey and took two of his young men with him, and Isaac and his son, and he split the wood for the burnt offering and arose and went to the place of which God had told him. Ibrahim akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka akaenda paka mahali alipoambiwa na Mungu. Then on that day Abraham lifted his eyes
and saw the place afar off. Siku ya tatu, Ibrahimu akainua macho yake, akapaona mahali pakali mbali. And Abraham said to his young men, stay here with the donkey and the lad, and I will go yonder and worship, and we will come back to you. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nini hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule, tukaabudu na kuarudia tena. Verse 6. So Abraham took the wood of the burnt offering, laid it on Isaac his son, and he took the fire in his hand, and a knife, and the two of them went together. Mstari wa sita. Basi Ibrahim akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Hallelujah. Amen. I'm talking about in the midst of crisis. Naongea kuhusu katikati ya shida. Just lift up your eyes unto the Lord. Wewe tuinua macho yako kwa Bwana. Where our help come from. Mahali msaada wetu natoka. Hallelujah. Hallelujah. Abraham has a history. Abraham ana historia. Hallelujah. Hallelujah. I remember when God appeared to Abraham. Nakumbuka wakati Mungu alitokea Abraham. It was in the fullness of time. Ilikuwa kwa wakati mtimilifu. And this man had passed through crisis in life. Na wewe ulikuwa umepitia shida maisha. I believe even people in his days. Na mimi hata watu katika siku zake. They had nicknamed Abraham a name. Walikuwa wamempa Abraham jina. So he had gone through without any child. Maana alikuwa amekaa muda mrefu bila mwana. And here the Bible says. Na hapa Biblia inasema. God appeared to Abraham. Mungu akamtokea Abraham. In the fullness of time. Katika wakati mtimilifu. And he knew Abraham. Na akamwambia Abraham. I'll make you to be a father of many nations. Nitakufanya uwe baba wa mataifa mengi. Hallelujah. Hallelujah. And there was no sign for them to get a baby. There is no sign for you to prosper. But listen to me. Just give it the time. When you come to the deliberation, and you say, my tomorrow has already been tonight. I see my tomorrow is coming to pass. I think there's somebody here where you want to go. You are judging on me here. Going to another level. For your tomorrow, it is in the hands of God. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. What am I saying? Nasema in the midst other day. Inamaanisha siku zingine. Abraham was just negotiating. Abraham alikuwa tu anajadiliana. Hallelujah. Hallelujah. Leave everything to God. Wachia kila kitu Mungu. And tell God I know. Namwambia Mungu. How many of you are? Jitu niko mbele. In the circumstances where I am. I know tomorrow. Najua I will not be here. Sitakuwa hapa. I said to somebody here. Where you are to go. You are most mentally there. You might go to another level. I'm looking for more with a different
maji. I appreciate God. Na wana shukuru Mungu. Hallelujah. Hallelujah. If you don't have a revelation, kwa kunu wa. Chike. Kuku. They appreciate God. Wana shukuru Mungu. I want to promise that. Somebody here where you are. Kwa I see Jehovah. Ana Mungu. Is about to do a new thing. Kwa kupana da. The Bible says here. Na on the last day. Siku ya tatu. Jehovah. Jehovah. He appeared to Abraham. Jehovah is about to appear in your face. When God spoke to Abraham, to take his only son, he came to his might. And he said, what will happen? If I don't go back to this with this boy, listen to me very carefully. Abraham discovered his wife Sarah was a woman of Mashonkat. I don't know whether you are here this morning. You are a man of a woman. Any shortcut in your life, a shortcut that will never lead you to your death. Why you go to the rock? Why the Bible says he's about to go to a place. Even to a unknown. And you have to be aware of it. He got a revelation. But God is not a liar. That he can lie. He took the rock. And the firewood. Hallelujah. Hallelujah. What was he going to do? The mission was to offer the baraka. To pray for a lady who has been married, and you tell her now the Lord has said, he blessed you with a blessing, offer this child to be a sacrifice. You see what you have never seen. But listen to Abraham, the Bible says, he dared to take God to go out by his word. I want to tell somebody here, Jehovah is about to do a new thing, and he's looking for a man who can lead his prayer. Yeah, that this is the one of the Lord. Hallelujah. Why? You have to reach your faith. And this man, he said, no. This blessing is from Jehovah. And he is the same Jehovah who has required the blessing. I prophesy the same blessing tonight. Hallelujah. He left the people who are not of the offering. I tell you something. There are people you are walking with. They are eating your blessing. They are not connected to your blessing. I prophesy. Be separated from every eater of your blessing. And that's what the Bible says. In Psalm chapter 1, verse 1. Blessed is the man who does not work in the camp of wicked. But he will be like in the Lord. When you come out of your life and you discover you are alive, there is a revelation. You are going to the revelation. You are tomorrow. Hallelujah. Hallelujah. So don't get your life. And you shall be a different man. He spoke to Ezekiel to prophesy to the dry bones and the valley. Listen to me. According to Ezekiel, there was no sign for life. Listen to me. When you meet the one of the Lord, they are going to believe.
kulia. There are people they say, kuna watu wanasema, hautatoboa. Fikiria samani wa leo. Kaza kama from today. Kutoka leo. I see a spirit. Haona prosperity. Kuna kunawili. I see a man here. Haona mtu. I see a woman here. You are going to another level. Anaenda kiwango kipya. Why? Kwa nini? God is not a respect of people. Mungu tu akuheshimu na kwa. So he told Abraham. Anaenda kwa Abraham. Bring your son. Lete mwanao. As a sacrifice. Kama sadaka kwa. I see a man. Haona ya mtu. Ananoa kisu. Ananoa kisu. Taking the fire. Akichukua kuni. Hallelujah. Hallelujah. This man he there. Huyu mtu aliyatarisha. To take the word of God. Kuchukua na wewe. Nipo hapa. Kuna watu hapa. You have been so mean. Umekuwa kwa sana. Glipe hata mtulabi. That's why you don't touch. Ndio maana ulipi kula. You see you are forgiving God. Unaona kama listen to me. Lakini sikia. God who wants someone God. Mungu mwenye sahabu. He said I'm Jehovah. Anasema mimi ndiye Mungu. El Shaddai. El Shaddai. More than enough. Zaidi ya yote. I promise you. Whatever there is minus in your life. There shall be increase in your life. You don't see. Kile ninaona. I see Jehovah. Naona El Shaddai. El Shaddai. Mwana ni nani? Haidia yote. Where there is nothing. Hali hakuna kitu. Hakutakuwa na upendo. El Jehovah. El Jehovah. Open your eyes to begin to see. Hakutakuwa na upendo. Nisema ndio. Rotate. Nimekuwa nikizunguka. In one promotion. Hali promotion. But from today. Hili leo. I am giving. Ninatoa. What God has said. Kile Mungu amesema. Listen to my prayer. Kisa ndugu yangu. Jehovah is about to do a job. Kalikufanya na Mungu. You dare to tell us about it. Unataka kutuletea imani. No. Na ufanye ndio alive. And where is the lamb? Na yuko wapi mwana kondoo? He told him, wewe usijali. Akamwambia usijali. Jehovah, Mungu shall provide. Atapea. He tied the boy. Akamfunga kijana. And he put on the firewood. Anaweka akaweka kuni. Amemfunga, amemweka juu ya kuni. Sasa inabakia moto na kisu na moto. Inabakia kisu na moto. Haitakuli moto. Si sacrifice lazima ikufe kwanza. Si lazima ichinjwe. Sasa kulibakia mambo mawili kuchinja na moto. Na moto. Listen to me. Nisikize. As he lighted the end of the night. Alipoinua kisu. A voice came from heaven. Sauti katoka mbinguni. Abraham, Abraham. Baba Abraham. Don't dare. Usiadui. I have seen your presence. Niona uaminifu wako. I have seen your obedience. Niona utiifu wako. Immediately. Hapo hapo. And the thing is. Katika kichaka. Hallelujah. Hallelujah. Kukatokea. Mbusi. Yeye. Hey. Imefungwa pale kichakani. Kwa pale. Yetu. Ipungua. Listen to me. Listen to me. I declare in the name of Jesus. Salama kwa jina la Yesu. Hatale ni yole. Kile kawia na Yehova is about to do it. Yehova karibu kufanya jambo jipya. Hallelujah. Hallelujah. You never dare to live a frustrated life. Itawai kuishi kuwa kuishi maisha ya you dare to understand the word of God. Kuna napatanisha kulielewa neno la Mungu. What am I saying here? Nasema nini? In the midst of crisis. Katikati ya shida. Ruka. What am I trying to say? Anajaribu kusema yeye. Sama sekta spirit. Kuna baadhi ya watu kama from your father. Mambo itabadilika mwaka huu. Amen. This day you have great overflow. Ni mwaka I declare in the name of Jesus. Atakaza kwa overflow of blessing. Ndiliko kwa flow of suit. Ndiliko pia kwa sababu ya hii hapa. The overflow of promotion. Ndiliko promotion. Uje pia maisha yako. I declare in the name of Jesus. Atakaza you have been anointed for money. Na upako makuta ya pesa. You be anointed for prosperity. Na upako kwa kunawili. God is not through with you. Mungu anamalizana na wewe. God is not with you. Usipotee kuombewa
ni wewe umebeba ufunguo. Nilipokuwa pale maskini ya kiatu kimoja, I was very big. Taka nikagudua kumbe mimi ndio nimebeba umaskini. Today, leo, my life has changed. My shampoo me by prophesy. Somebody here to have a connected to the financial. Una kubatizwa na wafadhili. Nakwambia Mungu atakonnect wewe. Kila mtu weka mkono hivi. Alafu useme mimi ninaona my future. Alafu fuge mkono. I will see. You see. Utasikia tusini tunakuja. Hata nikuulize. Nikuulize. Wale wamebarikiwa walihonga Mungu. What happened? They changed here. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. I'm saying God is about to appear in your discouragement. Nasema Mungu akaribu kujitokeza in your sickness. Katika kujikamaa kwako na only change your perspective how you see things. Wewe tu badilisha mtazamo wako. Instead of you seeing circumstances, adala kwa hali yako. You begin to see solution. Wewe kuona suluhisho. I say you are a carrier of solution. Nasema unabeba suluhisho. And nothing shall happen in your home. Hakuna kitu kitatoka kwenu until you appear. Hadi ufike. Hapo ndio ungesema amen. The Bible says Abraham waited upon the Lord until he was old. Bila nasema Abraham alikubia Bwana hadi akazeeka. And in the fullness of time, na kwa wakati mtimilifu, God appeared to Abraham. Mungu alimtokea Abraham. May your other wish has tarried. Na ile mababa imekawia. May Jehovah Shaddai. Na Jehovah Shaddai. More than enough. Zaidi ya yote. Appear in your life. Amekana kwa maisha yako. Jehovah Shaddai have labored you. Watu watakuwa wamekupa chini. They call you Mr. Problem. Wanakuwa problem. Kuita kwa na shida. May you prosper. Now, now, you want to be there. You know, some people, they despise themselves. You don't believe in yourself. Come out here, mean. Nobody will believe on you. Hakuna atakayekuamini. If you don't believe in yourself, come out here, mean. Nobody shall believe on you. Hakuna atakayekuamini. There is a man I remember many years. Kuna mtu nakumbuka miaka mingi. He was a policeman. Alikuwa askari. Inspector of police. Alikuwa inspector of my neighbor. Na alikuwa ndani yangu. And now he was caught immediately to go to Mombasa. Na sasa akaitwa aende mara moja Mombasa kwa kazi. Then he came to me. Alafu akaja kwangu. And he was encouraged. Na alikuwa mkaleji. He said, I don't see anybody here. Kasema sione mtu mwingine hapa. I can leave this money. Na wewe iwachie hizi pesa. My wife come from Eldoret. Kwa wangu kutoka Eldoret. Ampatie. 100,000. Laki moja. Akasema wewe ndio nakuamini. Hii 100,000 nakuachia. Mako hapa atakuja kesho kutwa. Akija umpatie hizi pesa. Listen, hakukuwa na hizi simu za rununu. Mungu akakuja na ameambia mtu naitwa Ngana. Nikwambie leo, hii roho ya pesa nimeikata. Nilipoingia utoniambia Mungu roho hiyo ikufe kwa nakaanguka mtumishi wangu. Maana nimegundua hakuna kitu kibaya na nikwambia inaweza kukumaliza maisha yako ni pesa. Hata ukiwa dada ama ndugu, pesa ndio una worship, hakuna bado unaenda maisha. Lakini Mungu anasema gold and silver belong to me. Fedha na dhahabu ni zangu. So Abraham got a revelation. Akapata na Bible says. Bila nasema ni hivi to give. Alipatanisha kwa to give back his son. Kutoa mwanae tena. Bible says. Bila nasema. In return. Kwa marudisho. God provide. Mungu akakupa. I said God is going to provide. Nasema Mungu atakuwa. Whatever you are in want. Chochote unachotaka. God shall come and Mungu atakuja. Give you whatever you need. Chochote unahitaji. Na Jehovah remember somebody here. Jehovah kumbuka. What the Bible says. Bila nasema. Isaiah chapter 3 verse 10. It says, inasema, tell the righteous, and it shall be well unto them. Itakuwa wema kwao, or they shall eat. Maana watakula the good of the Lord. Mema ya nchi. I tell you something. When you are offending in your life, kwa maisha yako. Good health is part of your life. Nzuri ni sehemu ya maisha yako. Wakati watu wanalia na kodi. You are enjoying the divine healing. Unafurahia upande wa side. There are people here. Watu hapa. Don't waste your money in medical. Katika madawa. Abraham is got a revelation. Abraham got a revelation. He dared to give. Aliyatarisha kutoa. His son. Mwanae. And in return Jehovah, the Bible says, Jehovah is spared his son. Baadaye Mungu akahifadhi mwanae. God is about to spare your life. Mungu atahifadhi maisha. I said Jehovah is about to spare. Nasema Mungu atahifadhi maisha yako. The doctor has said. Daktari amesema. You have a kidney problem. Una shida. But listen to me. Lakini if you are afraid of time. And the man of God. I stand here on the pulpit. And he say yes. Nasema you don't go to India. Utaponywa. You receive the healing. Utapokea uponyaji. I declare in the name of Jesus. In your crisis. Kwa shida yako. The doctor said you have TB. Daktari amesema na kifua kikuu.
natangaza kutoka leo. Kila magonjwa sugu imeanza. Ah, wacha nizungumze yangu. Mimi nilikuwa na adhima ambaye haiponi. Adhima, napewa tu dawa hivi tudogo tu tudogo ni ya kupoesha. Hakuna dawa ya kuponya adhima. Nikakasirika siku moja nikasema ama asaba dogoni kutoka leo simezi hiyo dawa. Nikatusia today I speak like Kakamea. Listen to me. This is your time. Unu wakati wako. Kasirika. Kasirika. Unisema nimesema. I'm going to live. Nitaishi. To the maximum. I see people here. You are living to maximum. Nitaishi. You are going to another level. Naenda kulako kipia. Shetani alikuwa amechimba kaburi yako. Natangaza hiyo kaburi irudishwe mchanga. Amen. Listen to me. Whoever is carrying your life. Whoever is wrecking your life. Master, you don't understand. Gaje wenyewe. Kwetu kuna mchawi. Haguziki. I declare in the name of Jesus, you are resolution. You are a carrier of your tomorrow. Yes. Sasa nikimaliza, kuna wachawi wa kuangalia macho mtoto yako. Hapa mama mna habari? Mchawi kuangalia mtoto wako hivi peke yake, jibu zinaanza kumshika. I'm talking what I do. Wanaangalia mtoto wako hivi jibu. Dakika hiyo hiyo jibu. Mnaona hiki? Boy. Sina. Dakika hiyo. Sasa mzee mmoja tunafanya naye kazi. Akaniambia pastor, alijua mimi ni pastor. Akaniambia pastor, kuna mchawi hapa kwa radi yetu. Huyu mchawi aliangalia mtoto wako. Kumwangalia na macho peke yake amejaa jibu mwili. Nikamwambia ni kweli? Kaingia kama unataka kujua, ukuja ukaone. Nikakuta mtoto. Na mtoto analia, unajua jibu siku utungu sana, mtoto analia. Nikamwambia huyo ya chini akupatika, ya chini ni shetani. Anaishi wapi? Akaniambia ile nyumba, hata naogopa ile nyumba. Nikaenda. Mimi sio wapati. Nikapika hodi kwa hiyo. Kamwambia, ni mwanamke, mama habari yako. Wewe, ndio unamaliza watoto hii ilani. Kamwambia, you not me. Wamini usiamini, huyo mama alishikwa na tumbo humo na tumbo lilimuua. Tumbo. Wewe si kuonyesha mtumishi wa Mungu amevaa mafuta umuitake tena huko. Nikasema utakiona. Mama nikamwambia hautoboni. Mama alimuua na tumbo, sadia kwa tumbo, akakibisha rasia tumbo, sijui nini. Pumzi imetolewa. I declare Mungu akakupa. I say God is going to provide. Nasema Mungu atakupa. Whatever you are in want. Chochote unachohitaji. God shall come. Mungu atakuja. Give you whatever you need. Chochote unachohitaji. Remember somebody here. I want to speak to my viewers. Nataka kunena na wanao nitazama. I've been talking about in the midst of crisis. Just lift up your eyes. Nimekuwa nikiongea kuhusu katikati ya shida za maisha. Haijalishi kile unachopitia. That tenderness you are passing. Hiyo jambo unaopitia. That feeling you are passing your life. Usiro unapitia maisha. As a man of God. Kama mtu wa Mungu. I want to pray with you. Nataka kuomba na wewe. Father, in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. Spirit of my time. Ila roho ya spirit of faith. Roho ya kushinda. I command it out of that man. Out of that tomb. And from today I declare. Nataka. Whatever you lay hands to do. Nataka kacho. Shall prosper. Enemy that was spoken. Nataka. Again for life, you may I live in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And all that comes. Say my amen. In your life, in your Christmas. Overflow. In your money. Overflow. In your business.